BBI Haisaidii Uhuru. BBI ni ya kusaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha ya kwamba wananchi mashinani wanapata haki yao isipojali ni serikali gani ambayo itakuweko. Sisi tulikubaliana. Tunataka kuleta mabadiliko ya kudumu kusaidia wananchi wa Kenya. Na tukaleta kitu kinaitwa BBI. Wangati wanaunga mkono BBI nani kama mkono? Tunasema nobody can stop. Nobody can stop. People are united behind BBI. Speaking for the first time since a 5-judge bench rendered the BBI process null and void, the president expressed confidence of a positive outcome at the Court of Appeal.